Akili, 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 akili. Nina furahi! Ametengeneza ndege nzuri, natamani kuichezea pia, lakini ninaona aibu kumuomba. Mambo, mimi Akili, wewe nani? Wow, ni mkarimu sana, amenipa chungwa lake. Nataka kumwambia asante, lakini ninaona aibu. Anacheza mchezo gani? Labda anajifanya kuwa rubani. Mchezo wake unaufurahisha sana. Nataka kucheza naye. Nimepata rafiki mpya leo. Ilibidi tu nicheze naye. Alikuwa na roho nzuri sana. Hata nikiona aibu, nitajaribu kucheza na watoto wengine. Na wote wanaweza kuwa rafiki zangu. Saidia mtoto wako kukuza uwezo wake wa kufikiri kwa kutumia program ya Find the Pair. Kwa kujaribu kulinganisha picha, mtoto wako atakuza uwezo wake wa kuchunguza na kuchanganua vitu. Mchezo huu umetengenezwa kwa njia ya kumfanya mtoto aburudike huku akijifunza stadi mpya. Mchezo huu una hatua nane. Hivyo, mtoto wako hatachoshwa kucheza. Kila wakati atapata changamoto mpya ya kujifunza. Mtoto wako hahitaji kujua kusoma wala kujifunza lugha ili aweze kucheza mchezo huu. Pakua Find the Pair bure kwenye Play Store. Cheza na jifunze pamoja na Akili.